Amen. Be to God. You can lift your hands above your head, everybody. Hallelujah. Just lift your hands above your head and pray this prayer with me. Say, thank you, Lord. I believe that tonight you are going to work in my life in the way like never before. Say, oh Jesus, have your way in my life today. Say, I return home the way I came. Say louder, say, Lord Jesus, today I believe it is the day of my visitation. That miracle I've waited for so long, may it be now. May it be today. In the name of Jesus. That breakthrough that I've waited for, may it be today. In the name of Jesus. Oh God, speak to my life, for I am ready for your encounter. In Jesus' name. Somebody say amen. As you get seated, you can say amen. Hallelujah. Praise the name of Jesus. So we are in the second session, hallelujah, of this service today. Bwana asifiwe. Tuko katika awamu ya pili ya ibada hii ya leo. Awamu ya kwanza ilikuwa ni mchana, haleluya. Na kwa sababu tulikuwa na haraka fulani, ilibidi tuweke mahali, tukasema jioni tutakuja tuguse pale tumalizie. Haleluya. Na mimi ninaomba jioni hii, kwa sababu hakuna jambo hata moja lina uwezo kuzidi neno la Bwana. Haleluya. Basi naomba ule uwezo ulioko katika neno la Bwana ulete majibu kwako, kwa jina la Yesu aliye hai. Lile lililoshindikana liwezekane. Haleluya. Lile lililochelewa likutane na mlango wa baraka. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jioni leo narudi na ujumbe unasema majaribio ya kuzuia upanuaji. The attempt to stop God's enlargement. Bwana asifiwe. Maana upanuaji ndio kichwa muhimu cha mwaka. Haleluya. Ina maana kwamba kila jambo litakalozungumzwa lazima vioane na kichwa, na majibu yake lazima yapitie humo. Kila theme inabeba majibu. Haleluya. Turudi kwenye maandiko, ili nikienda bila kusoma hakuna mtu atanishtaki. Haleluya. Nasema Shebere, sasa ukimaliza tunaenda mahakamani kwa sababu hujasoma neno. Haleluya. Mwanzo 26 tulisoma hapo kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya. Genesis chapter 1 and from verse 1. Hallelujah. Chapter 26, sorry. I've seen. Hello.
Genesis chapter 26 and verse 1. So my Bible is in English. If I see Swahili, I'll jump where I see Swahili. Hallelujah. Ikawa njaa katika nchi hiyo. Hallelujah. Mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Sio Abraham, lakini Ibrahim. Hallelujah. Aha. Imepotea. Tulikuwa tunasoma. Okay, sawa. Hallelujah. Tumalize hapo. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme, si ndio? Na Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerar. Bwana asifiwe. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Haleluya. Kumbuka Jumapili huyo Ibrahim, Mungu alimwambia chapter 12, nenda mahali nitakwambia. Those are instructions of God. Ukifika pale nitakubariki. Leo tunasoma 26, anamwambia, Bwana asifiwe, usiende Misri, do not go to Egypt, kaa katika nchi nitakayo kuambia. Siku zote Mungu utaka kuwapa maelekezo watu wake. Hallelujah. God wants his people to move by his instructions. Hallelujah. Katika jamii, katika shughuli za kibiashara na mahangaiko mbalimbali, Bwana anataka kutoa mwongozo. Sio kila mahali utaenda, na sio kila kitu utafanya, na sio kila njia utapita, ambayo Bwana amekuambia. Wamesema ndio yasiyotatuliwa. Weka mkono wako juu, sema, Bwana Mungu, nifundishe kutii maagizo yako na sheria zako. Hallelujah. Hallelujah. Wakati unatii maelekezo ya Mungu, ndio chanzo cha kuanza kupanuliwa. Hallelujah. Praise the name of Jesus. The sooner did you obey the instructions of God than you began to experience the God's enlargement. Hallelujah. Hallelujah. Na kuna gharama. Mungu anataka tusiwe watu wa kuogopa gharama. Hallelujah. 24/7 we need to be ready to pay what it takes us to be there. Hallelujah. Kuwa tayari kuilipa gharama inayostahili kukuweka pale. Hallelujah. Ukifika pale nitakubariki. Na hii inasema, kaa, usiondoke Misri, ukae kwenye nchi nitakayokuonyesha.
Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya kutii sauti ya Mungu, haleluya, baada ya kukaa anaona expansion. Haleluya. Mungu akamtokea akiwa kwa mfalme Abimeleki, mfalme wa Wafilisti. Haleluya. Mungu akamtokea akampa hayo maneno. Bwana asifiwe. Deuteronomy 28, Kumbukumbu ya Torati 28, mstari wa 1 mpaka 15 inazungumzia baraka, a package of blessing that follow those who obey the instructions. Ukisoma kuanzia huo mstari wa 15 au 16 kuja mpaka mwisho, it's a opposite, ni laana. Hello, laana za wale ambao hawatii sauti yake. Anasemaje? Kumbukumbu la Torati 28, what is he saying? Hallelujah. Lakini itakuwa usipo, am I saying properly? Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza. That should be mbele. Nataka verse 1. Deuteronomy 28 verse 1. Hello. Pale tumeanzia itakuwa ni kwenye 15 pale. Haleluya. Nataka tuanzie tarehe, nasema tarehe 1. Tuanzie ati nini moja hiyo? Mstari wa kwanza. Haleluya. Itakuwa, that's the right place. Haleluya. Itakuwa utakaposikia ya Bwana. Haleluya. And it shall come to pass that when you hear the voice of the Lord, haleluya, Mungu wako kwa bidii, utakaposikia sauti ya Mungu wako kwa bidii, halo, kutunza, kufanya maagizo yake, halo, to keep his instructions. Yote, not one, hallelujah, ni kuagizayo leo. Ni Mungu anasema, si ndio? Ndipo Bwana Mungu wako, Musa anaongea, and then anaongea what God has said, si ndio? Hallelujah. Maana hiyo kitabu ni Musa ameandika hiyo. Hello, that's Moses. Yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atapokutukuza. Hello, already that is enlargement. That is enlargement. Hello, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya nini? Atakapokutukuza juu ya nini pale? Sijasikia. Juu ya nini? Juu ya mataifa nini? Yote ya nini? Ya duniani. Haleluya. Na baraka zote hizi. Hello? And all these blessings, they are visible. Hiyo neno these, you are seeing something. Hello? Hizi baraka zote, kuna kitu unaona. Haleluya. Ndipo zitakapokujia na utazimiliki. Haleluya. And all these blessings shall come to you and they will be yours. Kumbe baraka kuja ni jambo moja, kumiliki baraka ni jambo lingine. Kuna mtu mwingine tatizo sio kujiwa na baraka, tatizo ni baraka kukaa. Hallelujah. Kuna watu ambao asubuhi mpaka jioni
Yaani pesa zinakuja, haleluya, zinapita mkononi, zinakuja lakini ila nafunga ana kitu. Hello, unexplainable circumstances. Hello, kazi kubwa, input kubwa, lakini matokeo madogo yanasema hivyo. Lakini utakapotii, ndio hiyo. Ukifanya opposite, kuanzia 15 ndio ile matokeo. Halo, mpaka laana, mpaka watu kuzaliwa vichaa kwenye mafamilia. Hiyo 15 ukiongelea inaenda hivyo. Halo, utapanda mbegu kwenye ardhi na ardhi haileti matunda. Bwana asifiwe. Ardhi kigoma kuzaa, you cannot experience an expansion at all. Hakuna, there is no enlargement. Bwana asifiwe. Enlargement ya kweli inaanza na ardhi. Halo, ardhi kikukubali, chochote kile utakachokiweka lazima kikuletee mazao. Ndio maana hata wanaologa uchawi mkubwa sana unashirikisha ardhi. Haleluya. Yaani mtu anasubiri ukanyange mahali, alafu anakuja kuchota pale umekanyanga. Halo, anapuliza, anasema huyu mtu hatafanikiwa. Na hiyo ndio imeandikwa kwenye Jeremiah 22. Halo, ardhi andika mambo haya juu ya huyu mwanamke, ya kwamba kwenye nchi hii hatazaa. Halo, hatazaa. Zimeandikwa soy. Halo, mtu akitaka kuzuia maongezeko kwenye maisha yako anacheza na ardhi. Halo, because ardhi ina maana yake. Halo, udongo. Kwanza, maana ya kwanza ni origin. Halo, ukiona ardhi, soil, unaongelea origin. Haleluya. Ardhi. Kama hajachukua udongo, ataandika vitu kwenye udongo. Hallelujah. Am I talking to somebody? Atachora, maana we are sourced from clay and we are made from clay. Hello. Leo nataka nibariki ardhi yako kwa maneno pale unapokanyanga. Hallelujah. Na yoyote aliyecheza na ardhi na nyao ya miguu yako lazima angamie kwa jina la Yesu aliye hai. Hallelujah. Hallelujah. Yule mwanamke aliyokamatwa kwenye hali ya uzinzi kwenye Biblia tunakumbuka, si ndio? Akakutana na sheria ya Musa, alitakiwa afe, si ndio? Wakataka kumhukumu. Bahati nzuri Yesu alikuwepo, akajua haki iko kwenye ardhi. There is justice kwenye ardhi. Hallelujah. Yesu akawawahi, akaandika chini ya ardhi, ambaye hajawahi fanya dhambi atupe jiwe la kwanza. Yesu alipoandika kwenye ardhi, wakaingia kichakani wote. Leo lazima maadui zako watafute kichaka cha kuingia. Nasema lazima waingie kichakani. Waliokuhukumu kiuchumi, waliokuhukumu kifamilia, waliokuhukumu kibiashara, lazima waingie kichakani kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Hallelujah. Yohana mstari wa 9. Hallelujah. Mstari wa 9.
tukianza Yohana sura ya 9, tukianza mstari wa kwanza. Hallelujah. John chapter 9 from verse 1. Yesu amekuja na wanafunzi wake, nisema hiyo mchana. Hallelujah. Wanaingia Yerusalemu, wakakutana na mtu ambaye tangu hazaliwe hajawahi nini? Hajawahi kuona. Hallelujah. Wao akilini mwao wakajua huyu amefanya dhambi. Hallelujah. Wanashindwa kumhukumu kwa sababu because of the presence of what? Of Jesus. Hallelujah. Bahati nzuri wakamuuliza, Rabbi, mwalimu, tuambie imekuwaje huyu mtu haoni tangu azaliwe? Je, ni kwamba ametenda dhambi au wazazi wake? Hallelujah. Yesu akasema huyu mtu hajafanya dhambi, na sio hata wazazi wake waliofanya dhambi, lakini yote haya yamefanyika, haleluya, kwa sababu ya utukufu wa Mungu. To plead the justice ya huyu mtu, Yesu akatema mate kwenye ardhi. Haleluya. Origin ambako kila moja utoka. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. When you want to fix your car properly, you go to the car's designer and maker, not the mechanic. Mechanic atakupea spare ambayo imetoka kwa designer. Maana aliye design gari ndio anajua ni kifaa gani kinaweza kuwekwa wapi. Hallelujah. If you want your vehicle to go back to its new state, hallelujah, lazima uende kwa designer. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa designer. Bwana asifiwe. Aliyetengeneza nini? Gari. Na ukiangalia emblems za gari utaona kuna designer emblems, ndio? Hallelujah. Bwana asifiwe. Na sisi tumeumbwa na Mungu. Jambo likiharibika, Mungu anaweza. Tukienda kwake kama design, hallelujah, yeye ndiye ana uwezo wa kureplace figo ikiharibika. Ana uwezo wa kukupa figo mpya. Hello. Kwa sababu yeye ndiye aliyokuumba na anajua. Because a designer always go back to the source. He uses the source material to repair. Hallelujah. Mechanic hana source material. Hello. Hana source material. Anaweza kachukua hiki akapachika pale mradi unatembea. But God, au yule aliyetengeneza, ana source material. That's why God, the Bible says, and Jesus spat on the ground where all of us came from without mistake. Tulitoka huko bila nini? Makosa. Hello. Tulivyoumbika kutoka kwenye ardhi, hakukuwa na makosa. Akatoka binadamu aliyekamilika. Hallelujah. Kwa hiyo Yesu akatema mate chini, akaokota udongo. Hallelujah. Umechanganywa na mate, akampaka usoni. Naona Yesu hakutaka kuponya huyu mtu kidogo kidogo. Tumepona leo, kesho uwe na shida kwa sababu umetumia vifaa ambao havifai. Nakumbuka miaka ya kwanza kabisa ile nakuja Kenya na ubiri. Hallelujah. Nimemaliza kuhubiri mkutano moja Afra Stadium pale Naikuru. No, nimemaliza mkutano Eldoret, nikaja Naikuru Afra Stadium. Ile namaliza pale Afra Stadium, I think should be 2002, 2002. Namaliza pale, nikaambiwa sasa kuna mkutano hapo panaitwa Nyahururu. Na nilitamani sana kuona hiyo force inaitwa Thompson Force. Kwa hiyo nikakubali kwa sababu ya Thompson Force. Angalau nione. Hello. Maana wale walikuwa maofisi wangu, nikimaliza wananipeleka na tumeingia hapo Naikuru pana game park, game reserve. Nikaona Lions na hizi ndege zinaitwa nini? Flamingo. 2001
2002 nikaona hiyo Geo electronic whatever electric Geo hapo Naivasha hiyo umeme unatoka chini, nikaenda kwenye Flowers ona kitu kama hiyo. Sasa hiyo 2002 ndio napelekwa Thompson nini Force Naivasha. Sasa kuna kitu nataka niseme. Ile conference ilikuwa kwenye hema. Tumehubiri tumemaliza, wananirudisha town. Unajua kalikuwa kamji kadogo, I don't know now. Sasa tunarudi town ambapo hoteli nilikuwa. Kabla hujafika town there was some, hiyo nakumbuka tu kama kulikuwa na rail line somewhere. There was some rail line. There was something like that. Kama sio rail, kama rail line or what. Sasa tulipofika, hiyo gari nilibebwa nayo ni gari ya zamani sana. Halo, nadhani walishindwa kumnunulia mchungaji gari nzuri, wakapata second hand lakini ya zamani kabisa, Federal Republic. Akiendesha kidogo barabarani inaweza ikaachia. Sasa mnaanza maombi na Kiswahili sijui, hapo sijui hata kidogo. Usione inahubiri, kuna wakati I depended on my interpreter, sijui hata zero. Ndio hiyo. Sasa yule mtumishi huko anaendesha huko anaomba, alafu ikaachia gari ikaanza kwenda hivi. Sasa nasikia man of God yeye anasema maombi, na mimi nilijua ng'ombe. Sasa naangalia nje, naona ng'ombe zinavuka, sijui ni reli ile barabara, ni ng'ombe zinatembea. Kwa na mimi nasubiri, nimeziona, I've seen ng'ombe. Yeye anasema maombi, mimi nasikia ng'ombe. Kwa na mimi na enjoy kuona, naona gari haendi vizuri. Kumbe anasema maombi, maana alipata shida ya kizungu. Man of God, maombi nasema, I've seen cow man. Ng'ombe. Nikaona tukaelekea, tukatoka barabarani tukaenda kugonga mti ya umeme. Ndio ikaimsimama akakasirika. I said, nilikwambia maombi. Nasema nimeona ng'ombe. Mwenyewe akacheka tena, kaona hatuelewani. Yeye akakasirika maana ameniambia maombi, na mimi nakasirika, ananionyesha ng'ombe na nimeona ng'ombe. Mwishoni akacheka, akasubiri msaidizi wake kijana ndio alikuwa anaongea kizungu, ndio anaanza kumwelezea, sijui ni Kikuyu, ile ni lugha gani alikuwa anaongea, fikiri ni Kikuyu. Gai sharabado. Hapo sisikii chochote. Ndio kijana sasa ananiambia, alikuwa he was saying pray, but you are talking about cow. Hello? Sasa nikamuuliza, what is the problem? Hii gari ina shida. Bwana kuja kuangalia gari, walifunga mawaya kwenye gari. Hello? Yani sijui ilienda, when did they take it for service? Hello? Nikamwambia let us tuangalie kila kitu, oil nini, tuone mpaka inaachia, inashindwa kushika, tunagonga, there must be a problem. Maombi manza, hapana, not everything maombi. Still here we have to check. Kuangalia, wamefunga mawaya, kumbe waya ilikatika iliyoshikilia, sijui gia ikikataa, kuna mahali walikuwa navuta waya. Sasa I said no, leo ibada, leo lazima tutoe hela ya kupeleka hii, kwa sababu gari ndio ipo peke yake, iende service, kama sivyo sipandi tena. Ndio nikasimama nikahubiri ujumbe, nikawauliza, mungependa tufe? Kwa sababu hata watumishi wa Mungu wanakufa kwa ajali, wanakufa. Halo? Hii mambo ya negligence, watu wanakufa. Hiyo haina mtumishi, tusimjaribu Mungu. Kwa hiyo nikamwambia leo sihubiri, lazima tuchange hela tupeleke gari. Mgonjwa wetu wa kwanza anataka deliverance ya pesa, ni gari. Siku hizo pesa zikatoka, nikamwambia mchungaji, pesa hizo kesho hakuna cha ng'ombe wala nini. Sema tunaenda wote. Tulishinda garage, tukasimamisha service garage, tengeneza. Wakamwaga oili, weka oili mpya. The whole
wiki tulikuwa tunateleza tu, hakuna cha ng'ombe, hakuna Yesu ni Mungu na tungaito gai wako ni munene, gai wako ni tanta tanta, wote mnaenda. Mungu alitupa akili, halo, na ametupa mafuta, tutumie vyote. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa walikuwa wanahangaika kwa sababu wao sio mafundi, na walikuwa wanajaribu kutengeneza, sio mafundi, ndio maana waliweka mawaya. Fundi mwenyewe hawezi kuweka waya kusaidia gia, hakuna. Halo, Bwana asifiwe. Fundi anajua ni kifaa gani aweke hapo. Halo, asiye fundi anaweza kafanya anavyojua. Nakumbuka siku moja ile miaka nakaa Afrika Kusini, tunatembelea ile Ford ile cabin, double cabin ile Ford. Tumetoka kwenye mkutano sehemu inaitwa Jerusalem, tunakuja Ramkweran, mafuta yakaisha pana mlima. Mchungaji akasema mimi nina imani sasa tutatembea bila kuweka mafuta, tutaweka maji. Tutembea na maji. Pesa ipo, halo, ya kununua mafuta tuweke, lakini wanataka kumjaribu Mungu. God comes in on circumstances ambayo sio majaribu. Halo, nikiangukia kwenye maji na mamba yuko hapa, sijakusudia, Mungu anaweza kafanya muujiza. Sasa nikiona mamba alafu wewe unajua nina Mungu, alafu nikadive kwenye maji, nitakuwa carbohydrate na vitamin na balance diet ya hiyo nani, hiyo mamba. Haleluya. Na haendi popote, na atangoja na mwingine mwenye tabia hiyo aingie amalize wote. Hello, we have a living God, but we are not supposed to try God. Yesu akaambiwa, wewe kama ni mwana wa Mungu, geuza mawe kwa mkate. Was that hard for Jesus? Hilo ni jambo ngumu kwa Yesu, kugeuza mawe kwa mkate. Sio ndio kazi yake? Lakini alipojua kwamba hii mindset ni ya kumjaribu Mungu, akairudisha kwenye maandiko, akasema imeandika, mwanadamu hataishi kwa mkate bali kwa kila, hataishi kwa nini? Hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo nini? Kinywani mwa Bwana. Hiyo sinema yako ya kugeuza mikate, potelea mbali. Hatuko tayari kuiangalia. Hallelujah. Are we together? Hakusarenda. The devil does not surrender. Akaleta ingine, ndugu, imeandikwa kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe chini, wewe utashikwa na malaika. Yesu akaangalia akasema, kweli hili limekuja kunijaribu. Akasema potelea mbali. Hello? There are circumstances we need to trust God. Hallelujah. And prove we are servants of God by delivering common sense. Common sense. Hello? Bwana asifiwe. Sio kila mahali. Common sense. Maana kama kuna maji na maji hapapitiki, halo, hata ukitengeneza kitu cha kuvuka bado ni Mungu amekusaidia. Ukiweka mbao kaiweka pale ikawa hivi, ukapita juu ya mbao, bado ni Mungu amekusaidia. Hiyo akili umeitoa wapi? Where did you get that brain? Hallelujah. It is still God. What am I talking about? We should not limit the systems and the way God works. God can use anything, can use any way to bless you. Hallelujah. Bible says, and Jesus spit on the ground. Akatema mate, akachukua udongo, akampaka machoni. Connecting him to the source. Bwana asifiwe. Ndio kitu wale wanafunzi hawakuelewa. Hakuelewa alichokifanya Yesu. Yesu alimuunganisha na the origin, chanzo cha yote, chanzo cha uzima, chanzo cha nini? Haleluya. Kapaka ardhi. Maana wakati ulikuwa sio, hauna hata jina, haupo, ardhi ilitumika. Akakuweka mwanadamu. Ndio maana anaitwa mwanadamu, binadamu. Halo, hiyo neno Adam inamaanisha nini? Udongo. Haleluya. Bwana asifiwe. Human being, humus man. Kuna ardhi hapo.
Haleluya, Bwana sifiwe. Akatii, akasema na mimi nikaenda nikapata Silo, nikanawa, nikarudi naona. Obedience can unleash miracles you cannot finish telling. Hello, katika nini? Ka obedience. Hallelujah, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu akatumia nini? Ardhi. So soil or mud, M-U-D, or clay symbolizes origin. Hallelujah. Chapiri, the same soil. Hallelujah. Hebu sema the same soil. Hii ardhi hii. Hello. It symbolizes responsibility for mankind. Hallelujah. He put us on the earth to control it, to have dominion over everything that is on the earth. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. But again, the same soil stands for restoration. If you read the book in Jeremiah chapter 18, the Bible says, and we are clay in the potter's hands. Hallelujah. God is the potter, we are the clay. Sisi ni udongo, yeye ni mfinyanzi. Hello. So he makes us in the way he wants. He shapes us. Tukiharibika, he has power to restore us as long as we remain clay. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tunaweza tukaendelea. Asubuhi nilisema hiyo udongo pia inamaanisha, on the other hand, useless material. Hello. Something unwanted. Trash. That's why anything you don't want, where do you throw? To the soil. Hallelujah. You yourself, once hiyo roho ikitoka, unabaki mwili unaenda wapi? Na maandiko yapo, you came from soil, you return where? So everything goes back to soil. Oh, soil is the last place of condemning a thing. Hello? The last place of condemning a thing. No maana mtu akioza anarudi kwenye udongo. Akifa anazikwa na udongo na anarudi kwenye udongo. That's origin. That's the lowest place of lawlessness. Kitu ambacho hauhariri, he can use that to produce a great thing. Hallelujah. Na hiyo ndio uwezo wake kuponya hali yako. Ndio uwezo wake kurudisha kile kilichokosekana ndani yako. Ndio uwezo wake wa kurudisha maisha yako, to return value in your life. Mtu akikuangalia anaona huyu hana lolote, hafai. Anaambiwa na Mungu, haleluya, baki hapo, utakaa kwenye nchi nitakayokuonyesha. Haleluya. Na unajua mazingira yalikuwa magumu. Why did he want to leave? Alitaka kuondoka kwa sababu gani? Remember the Bible says, and there was a famine. Bwana asifiwe. That came, not that famine in the time of Abraham. Hello? Hiyo ndio verse 1, sio? Sio ile famine tunahitaji. Ukame. Bwana asifiwe. Kipindi cha ukame na hakuna wachanja tuseme. Because ukame, that is something else. Hiyo ni nini? Drought. Famine ni njaa. Hello? Famine is the outcome of drought. Si ndio? Mvua ikigoma, mazao hakuna, ndio famine inaingia, njaa kubwa.
kukosekana kwa chakula, si ndio? Sasa pakawa na hali ya kukosekana chakula kubwa kiasi cha kwamba watu wakaanza kukimbia, and the food was only in Egypt. Sisi tunaikumbuka hiyo. Chakula kilikuwa wapi? Egypt. Sasa Isaac naye akataka kufanya nini? Kukimbia njaa, aingie wapi? Misri. That's why I told you it's not every place as a child of God you need to enter. Hallelujah. Even in life, not everybody you need to shake hands. Hello? I'm not asking you to be suspicious of anybody, but sio kila mtu utasalimiana naye yuko sawa. Kuna watu ukisalimiana naye unasikia baraka. Kuna mtu unasalimiana naye unasikia kitu kimepunguka kwako. Now there are people who know how to take advantage of others in this world. Kuna watu, hello, hivi tunaongea nchini kwetu hapa Zambia, kuna taarifa zinazunguka haijawahi tokea kwenye historia. Mtu ametoka Kongo ameingia hivi, sasa anaingia akisalimia tu na mtu hivi, pa mkono, boma yote inahama, anakuta hana boma. I'm very serious. Iwe ni mwanamke, iwe ni mwanaume. It is on the social media unaona. Mpaka wengine wamekosea wakakamata innocent man, wakampiga, alafu sheria ikachukua mkondo wake. Hello? Kumbe hizo wazani innocent na inaenda kanisani. Lakini hii imetokea kwa sababu kuna hali. There are more than 15 people ambao according mimi sijaona lakini ndio wanasema ambao wamepoteza nini? Maboma yao kwa kusalimia tu. Ile jamaa akiona mtu anakuja, habari za mnyenyekevu, asante asante, anaenda anaamisha na kuhamisha moja kwa moja. Unabaki unaangalia hamna, sijui boma limehama. It has never happened. Hello? I cannot be that superstition niingie humu kwa sababu sijaona. Lakini nikiwa mtumishi wa Mungu najua there is evil powers. Nguvu za giza zipo, na watu wa giza wapo, na matendo ya giza yapo, na sehemu kubwa sisi ambao tumeitwa kwenye huduma za deliverance ndio vitu tunakutana navyo. Ukisema hayo mbele za mwanasayansi atakushangaa. Halo? Huyu mtu anaongelea nini? Halo? Hata ile nilisoma kidogo huku ya siasa na nini, nikiengemea huko naona kama hao watu ni nini, lakini ukirudi kwa Mungu unaona watu wanapitia. Watu wanapitia. Halo? Inaweza ikawa sio hii, lakini kuna michezo mingi. Halo? Mtu anafanya biashara, hajafika, kuna mtu amekuja kamwai, kafanya mambo yake. Wateja wanakuja, wote wanapita kama vile yeye hana fashion. Haleluya. Na wote wameenda China, na China wameingia duka moja, na China huwa anaweza kapiga fashion moja Afrika nzima. Ukanunua nguo hapa, ukaingia naye Tanzania, unakuta watu 50 mnafanana. Ukasema acha, ngoja niingie Malawi, ukaikuta ile wote mnafanana. Ngoja niingie Zambia, ile bwana sio, maana imetoka kiwanda hiki kimoja. Sasa kuna watu wote mko wateja wanakuja. Haleluya. Japokuwa kuna wengine kwa sababu ya tabia na kutokujua mambo ya entrepreneurship na nini, hawajui customer care, si ndio? Kwa hiyo lakini hayo ni machache. Yako mengi ambao watu wanajiweka, anakuja anafanya mambo yake. Wateja hata kama alikuja anamtafuta Kamau, anafika hapa anabadilika, natafuta Kamega. Haleluya. Kote huko alisema naenda kwa nani? Hiyo sauti ni kidogo, watu 40,000. Alisema anaenda kwa nani? Kwa Kamau, si ndio? Duka ya Kamau, si ndio? Au duka ya nani? Haleluya. Ya Otieno. Halo. Akafika hapa Bonyo. Haleluya. Kaingia humo kwa nani? Kwa mtu. Sasa unajiuliza, hao wote wanapita. Kumbe kuna mtu mjanja amewawai. Anatumia ardhi, anatumia maji, anatumia chumvi, anatumia nini? Pale nywele za kichwa sijui nini. Bwana asifiwe. Yeye ndio anakusanya wateja. Ndio maana mtu wa Mungu lazima kae chonjo
na Mungu wake, awe macho. Haleluya. Fanya biashara, lakini uwe na ate na sensors za kujua hii mahali panahitaji Mungu. Halo, wakiingia wabaya, unaelewa hapa kuna mkono wa mtu mbaya. Ukiingia kwenye mkesha, pindua hiyo meza. Haleluya. Unashangaa sasa watu wanahamishwa kumbukumbu. Kutoka nakumbuka, anafika tu kwenye duka lake akasahau yote, akasahau. Kumbe amecheze. Sema nakataa. Sema nakataa roho ya kuchezewa na watu wabaya, roho ya kuchezewa na mikono mibaya kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye damu yako, haitafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema hakuna mchawi, hakuna mganga atakayefanikiwa juu ya mlima wa Sayuni. Chochote ambacho kimefanyika kwako kwa nguvu ya kichawi, masaa haya leo lazima kiri ya kwamba Yesu ni mfalme. Nguvu yoyote iliyojiinua mbele za Kristo lazima ikiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Simama mara moja, sema ninaamuru. Hiyo sauti ni kidogo. Haleluya. Sema ninaamuru. Hiyo sauti ni kidogo. Sema ninaamuru kila mamlaka zilizojiinua mbele za Kristo leo, ninaamuru kwa jina la Yesu, achilia maisha ya kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Niwekee Ephesians 6 hapo tuisome mara moja kabla hatujaomba na kumalizia. Haleluya. Bwana asifiwe. Nani? Isaka. Halo. Akakaa jela, akatii sauti ya Mungu. Baada ya kutii akaanza kuona baraka. Akalima, hebu sema akalima. Haleluya. Wakati analeta Ephesians chapter 6, ndio wacha nizungumzia haya ya Genesis hapa. Halo. Akalima, akapanda mazao. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kutii nani? Sauti ya Mungu. Kumbuka, it was famine time. Ukitii sauti ya Mungu, haijalishi kuna ukame, haijalishi hakuna mvua, Mungu ndio mwenye uwezo. Haleluya. Ndio maana mwanaume kama Elijah, somebody say Elijah, hakuangalia hali. He didn't look at the geographical setup of that moment. He didn't care about that. Yeye alijua Mungu anayemwomba ndio mwenye uwezo. Hello. He didn't wait for seasons to change. Kuna mahali pameandikwa, Elia anawaambia, haya majira yakibadilika mtajua Samaria kuna Mungu. Imeandikwa hivyo. Sema leo ninatamka kwenye hali hii ninayopitia, kwenye mazingira hayo ninayokaa leo, ninatamka lazima Mungu wa Israeli aonekane leo, ajulikane leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Hello. Biblia inasema mtakiri mambo yatatokea, yatafanyika. This is a right environment to utter things. Hello. Bwana asifiwe. Biblia inasema when it was dry everywhere. Amini, alianza wakati kuna njia, si ndio? In the case of Elijah, si ndio? Maana kulikuwa na mvua kali. And he spoke, let them know there is a God in Samaria. Hello. Akasema leo ninasema pasiwe na nini? Na mvua wala umande. Umande ni tumvua tudogo tule. Maana kama tukisema pasiwe na mvua, panaweza pakabaki tumande tule na wale maadui wakajitukuza, mbona tumebaki tu. Yeye akasema pasiwe na nini? Na mvua wala umande, and he specified the space time.
in a space of 3.5 years. Hallelujah. Pasiwe na nini? Na mvua wala umande. Biblia nasema na ikawa kwa kipindi cha miaka 3.5 hawakuona mvua. Hata tule tunakimbizanga watu kidogo na mwafuri, mvua hamna, lakini wanakimbia. Hata tule asino ile baridi. Unajua baridi nayo inaletanga mvua fulani. Hello? Some of us ambao tulikaa muda mrefu sana Afrika Kusini pale Joburg, unaona kuna wakati it's not rain season, lakini ice zinangu afu mvua tunanyesha. Hata uto alikataa pasiwe ile Mungu aonekane. Leo tunatamka pasiwe na tatizo hata kidogo kwa jina la Yesu. Pasiwe na tatizo kwenye maisha yako, hata ile kidogo iondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Hallelujah. Geography kumbe ina masikio. Hiyo geography ina nini? Masikio. Halo. Bwana asifiwe. Somo hilo watu wanasoma, wale wa chuo sijui si wanasoma miaka 3 mpaka 4 ndio aenda kafundisha hilo somo. Ikakubali dakika moja. Yote ile 3 years ikaingia kwenye dakika moja. Ninaamuru hiyo imesumbua sijui miaka mingapi. Ndani ya dakika moja leo. Ndani ya dakika moja leo. Ndani ya dakika moja leo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana anaweza. Yeye ni Mungu mwanzo na mwisho, aliyeumba dunia na wanadamu wote. Yeye ndio aliyewaumba. Isaiah 54 verse 17. Halo, ukianza huku mwanzo kabisa anakuambia nimemuumba muunzi avukutae moto wa makaa. Si ndio anasema hivyo? Hatuna Kiswahili Biblia. Iweke hiyo. Najua tunasubiri Ephesians. Hayo mengine hata tutakuwa na mkesha hapa Ijumaa. Halo, narudi kwenye mkesha. Tutaenda tena, hiyo mimi ndio uwanja wangu mkesha. Halo, hakuna kulala, lazima kieleweke. Bwana asifiwe. Akasemaje? Kabla ya hiyo ni 17 hiyo. Hebu rudi 16. Anzia 15 tuone. 15. Tazama hapo. Tazama hakika ikiwa nini? Utashambuliwa. Okay, tutamalizana na hiyo. Na yoyote. Haleluya. Ikiwa umeshambuliwa na nini? Mashambulizi ya aina sijasikia watu 40,000. Ikiwa umeshambuliwa na mashambulizi ya aina yoyote, si ndio? Haitakuwa kwa shauri langu. Yeyote atakaye kushambulia ataanguka kwa ajili yako. Sema ninatangaza. Sema ninatangaza. Kila aliyenishambulia, kila shambulizi juu ya maisha yangu, la kichawi, la kiganga, la mapepo, la magonjwa, kila shambulizi juu yangu halitafanikiwa. Halitafanikiwa. Sema washambulizi wote walionishambulia, ninawaamuru leo waanguke kianguko kikubwa. Haleluya. Washambulizi wa kimaso, washambulizi wa kiruminati, washambulizi wa maji ya baharini, washambulizi wa milimani, kila aina ya washambulizi, muda wao wa kuanguka ni sasa. Sema anguka. Sema anguka. Sema anguka. Sema anguka. Sema roho ya ushambulizi
ninasikia toka moyoni mwangu ni mwisho wa mashambulizi, kukushambulia hovyo hovyo. Nasema ni mwisho wa washambuliaji kukushambulia hovyo hovyo. Inabidi wafikirie mara mbili kabla wajafanya mashambulizi. Haleluya. Tukamalizia hako. Halo, tazama nimemuumba muunzi avukutae moto wa makaa. Huyo ni mchawi mkali huyo. Bwana asifiwe. Huyo ni mchawi nini? Mkali. Akatoa silaha kwa kazi yake. Akatoa silaha kwa nini? Kwa kazi yake. Yani akatengeneza silaha. Kuna watu they are good kwenye kutengeneza silaha za kiroho. Bwana asifiwe. Silaha ya nini? Za kiroho, za kukushambulia. Ni mhubiri wanakushambulia ukashindwa kuhubiri. Sauti inakoroma, wameshambulia, wametuma silaha. Halo, ni wewe hapo unakamata kichwa, unashindwa kuhudhuria ibada. Wanashambulia. Huyo avutae moto wa makaa akatoa silaha kwa kazi yake. Sema kila kazi, sina kila kazi za washambuliaji kinyume na maisha yangu, kinyume na kanisa hili, kinyume na watu wa Mungu, kila shambulizi na silaha zao ninateketeza kwa moto wa Yesu. Hizo silaha zinakamata moto leo, zinateketea, zinachomeka kwa moto wa Yesu. Sema ninachoma silaha zao zote wazitumiazo usiku, asubuhi, mchana. Silaha zao zote ninachoma. Haleluya. Nami nimemuumba muharibu ili aharibu. Hata yeye ametengenezwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Hapo unamwangalia, unamwambia brother sikuogopi. Kumbe wote tumeumbwa na Mungu. Halo, brother sikuogopi. Haleluya. Mkono ulio niliweka mimi kwenye dunia hii ndio ulikuweka. Hako kaujanja kababu lazima karudi. Haleluya. Wakati unafika sio wa kuogopa mchawi, sio wa kuogopa mtu mbaya wa dunia. Maana watu wa Mungu lazima wadhihirishwe. Waziririshwe, waziririshwe, waziririshwe. Haleluya. Watu wa Mungu hawataaibika. They will not be embarrassed. Hawatateseka na magonjwa, hawatateseka kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Alafu akasemaje? Tufike hapo kwenye 17. Akasema kuwa kila silaha itengenezwayo juu yako haita nini? Haitafanikiwa. Kila ulimi, this tongue, halo, utakao inuka juu yako, halo, katika hukumu, Bwana asifiwe, utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi. That's what you have inherited. Hiyo kwenye ibada hii ndicho unacho inherit leo. Haleluya. Sio wewe kuhukumiwa, ni kuwahukumu waliojenga vita na wewe. Utawahukumu walioanzisha vita vya kiroho na maisha yako. Lazima wahukumu leo. Wao ndio wakosa, wao ndio waangamie, wao ndio wachomeke, wao ndio waibike, wao ndio wafariki kwa jina la Yesu aliye hai. Sema aliyosema ya kwamba nitakufa, ninageuza maneno yao, watakufa wao kwa. Haleluya. Aliyosema ya kwamba vita hii sitafanikiwa, sema ninageuza maneno yao, watashindwa wao kwa. Huo ndio urithi wako. Hiyo Biblia inasema huo ndio urithi wako. I want somebody to stand positively na kujua unarithi nini leo katika ibada hii. Sema no failure. Sema nakataa kurithi roho ya kushindwa. Ninakataa
kurithi roho ya vifo vya mapema, ninakataa. Kurithi roho ya lawama, ninakataa. Kurithi roho ya kukataliwa, ninakataa. Kurithi roho ya mateso, ninakataa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Hata usipoweka Waefeso pale, tuna Ijumaa usiku. Haleluya. Maana ile inasema vita vyetu si juu ya nini? Ya nyama na nini? Lakini ni juu ya mambo manne. Haleluya. Ya kwanza ni nini? Principalities. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakuu wa anga, si ndio? Haleluya. Cha pili ni nini? Powers. Haleluya. Mamlaka. Haleluya. Ya tatu ni nini? Wapo wahubiri wenzangu hapa, si unaona tunaipiga injili pamoja. Ya tatu ni nini? Principalities, rulers, authorities. Ndio mamlaka hizo, si ndio? Pepo, mapepo wabaya wa ulimwengu wa nini? La wajeshi. Hiyo Kiswahili leo ndio itanishinda peke yake. Labda niongee Kikuyu nitaeleweka. Bwana asifiwe. Mapepo wabaya, mapepo wa majeshi mabaya wa ulimwengu wa nini? Wa roho. Ulimwengu wa roho kuna majeshi mabaya kule. Kuna mapepo. Hizi hanga zinatawaliwa. Siku moja ninatamani niongee the dimension of maana kuna wakuu wa anga ambao kazi yao wanaangalia maji, the water kingdom. Kuna wakuu wa anga wanaangalia the ocean kingdom. Kuna wakuu wa anga wanaangalia the earth kingdom, ardhi. Kuna wakuu wa anga wanaangalia the tree kingdom, ufalme wa miti. Ngapi anajua kuna ufalme wa miti? Mchawi ashuki tu popote. Unaona wengi wakitoka kuroga, kama hajashukia makaburini atashukia kwenye miti. They land in their own kingdoms. They know their kingdoms. Wakikuta kuna ufalme wa mti, anashuka kwenye mti pa. Bwana asifiwe. Akipokelewa na wafalme wanaotawala makaburi, the graves. The pale Petro anaambiwa, and the gates of Hades shall not prevail. The word heads means makaburi. Malango ya makaburi hayatafanikiwa juu yako baada ya kumbadilisha jina. Halo, maana kuna ufalme wa makaburi unatesa watu. Haleluya. Angalia yule region alivyoteswa na ufalme wa makaburi. Sio hapa kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Ufalme wa nini? Wa makaburi. Mtu akawa kichaa. Kuna watu ukikuta hali yake ni kichaa kabisa. Ufalme wa makaburini umetesa yeye. Halo. Bwana asifiwe. Yesu anapita kwenye makaburi akalia. Haleluya. Anamuomba sasa, tunaomba usitufukuze. Anasema sijaja kwa hiyo business ya kubembelezana. Katafuta mwenyewe pa kuingilia. Akaomba hifadhi kwa wafalme wa maji. Halo. Akaingia nguruwe, ufalme wa wanyama. Ufalme wa wanyama ukakabidhi yeye kwenye ufalme wa maji. Haleluya. Sema leo. Ngoja tuweke pause pale ili tuendelee nini? Naweza nikapata dakika 10 za maombi au muda umeisha. Mimi naangalia tu. Wananiruhusu niombe? Tuombe. Is that okay? Hallelujah. Okay. Ndio mamangu.